Shalom, karibuni. Tuendelea kujifunza kwa habari ya ndoto. Njia rahisi ambayo Mungu anatumia kuongea na watu. Mara nyingi anatumia ile njia ambayo mtu anaielewa kirahisi. Namaanisha kwamba kama wewe ni mtu ambaye unaamini kwamba Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno lake. Kwa unapokuwa kuna changamoto hata kama ni maisha ya kawaida, Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia neno lake. Lakini pia Mungu anaongea na mtu kupitia ndoto. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Yusufu, tunaona kwamba alipata uadui kutoka kwa ndugu zake baada ya kuwa ameota ndoto ya kwanza, akaota ndoto ya pili, wakasema haya, yule muota ndoto huyu hapa anakuja. Kwa sasa kama ndoto ingesingekuwa na effect kwenye maisha yake, ungesingeona kwamba hata ndugu zake wanakuwa maadui zake. Lakini kile ambacho alikiota akiwa kijana mdogo ndio hicho ambacho baadaye kilikuja kutimia. Kwa hiyo ndoto inaweza ikawa inaelezea mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Kwa hiyo usichukulie poa mambo ya ndoto. Na wakati mwingine mtu anaweza kusema kwamba kwa nini mambo yamenikuta? Jambo lolote kabla halijakukuta lazima Mungu anaongea na wewe. Anaweza kupitia hiyo njia ya ndoto. Unaweza kukuta asilimia kubwa unakuta kuna matukio ambayo yanatokea kwenye maisha ya watu. Unakuta mtu aliota ndoto lakini akapuuzia, akaona labda ni ndoto tu. Lakini baada ya ile ndoto alipoota, baadaye anakuja kushangaa kunakuwa na effect kabisa kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna effect, kuna mambo ambayo yanatokea ambayo aliona kwenye ndoto lakini alichukulia poa. Kwa hiyo naendelea kusisitiza, unapoota ndoto jitahidi kutafuta tafsiri ya kile ulichokiota kinamaanisha nini. Ndio maana unaona kwamba Yusufu alipomwelezea baba Yakobo ya kwamba ninaona kwamba nani wangu umesimama lakini wengine wanasujudia. Akasema tena naona nyota na mwezi vinasujudia. Babake akasema na maana sisi tutakuwa chini yako wewe, tutakusujudia wewe. Ina maana kwamba ni kitu ambacho babake alikuwa anajua tafsiri. Ndio maana alimjibu vile na kile ambacho alimjibu ndicho kilichokuja kuwa. Kwa sasa ndoto asilimia kubwa huwa inabeba ujumbe ambao kwa siku za mbele lazima utakuja kutumia. Kwa hiyo sasa kuna mambo mengine ambayo Mungu anaweza kukuonyesha. Hebu hakikisha kwamba unaomba. Kama hujaielewa hiyo ndoto, omba tu. Kama ndoto ya kutisha, kataa. Kama ni ndoto njema, iombee kwamba iweze kutimia. Usichukulie vitu simple. Kwa unapochukulia vitu simple, baadaye vitakuja kuleta madhara kwenye maisha yako. Unaanza kujiuliza kwa nini Mungu hakuongea, kwa nini Mungu aliruhusu hili. Lakini asilimia kubwa unakuta Mungu alishaongea. Mungu anaongea na mtu, hachagui huyu mtu ameokoka hajaokoka, lakini Mungu anaongea na mtu yote. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu mwingine anaanza tu kujisikia huzuni ndani, anajisikia kuomba vitu ambavyo yeye mwenyewe havielewi kwa wale ambao wameokoka. Lakini kwa mtu mwingine ambao hajaokoka anakuwa tu anajisikia huzuni, kuna hali fulani ambayo anaisikia kabla ya matukio fulani hayajatokea. Kwa hiyo sasa ile hali pamoja na ndoto ambazo mtu huwa anaota mfululizo ni sauti ambayo Mungu anaongea na mtu kumpa taarifa fulani. Kwa hiyo sasa usichukulie poa mlango wa ndoto, endelea kuomba Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba uweze kunisaidia. Maombi tu mafupi ninapokwenda kupumzika, mfano wakati wa usiku, mwambie Mungu naombea lango langu la ndoto. Kile nitakachokiota nikielewe. Na kama nikielewa nipe neema ya kuweza kuombea. Ili mambo yasinikute kwa ghafla. Hakuna jambo linamkuta mtu kwa ghafla. Unaweza kukuta mtu anaanza kuota majali baada ya muda yale matukio yanaanza kutokea kwenye mwili. Kwa hiyo usiposhughulikia vitu kwenye ulimwengu wa roho, vinakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili unakontroliwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ule ulimwengu wa roho, jambo lolote hili linaanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo linakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo usichukulie simple mambo namna yanavyokwenda. Kuwa mtu ambaye unakuwa serious na unatake serious katika situation yoyote na ndoto zote ambazo unaona zinaleta mushkeli kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Akupe neema ya kuendelea kusimama katika hali ambayo Mungu amekusudia. Lakini pia usichukulie poa swala la mlango wa ndoto. Ombea lango lako la ndoto, Mungu aachilie neema ya kuweza kutafsiri ndoto. Lakini pia kile unachokiona kwenye ndoto usikichukulie poa. Kama unaona ni jambo ambalo linahitaji tafsiri, tafuta mtu akutafsirie. Lakini pia kabla hujatafuta tafsiri, omba kwa ajili ya jambo hilo. Mungu akubariki sana.